Dunia sasa aman, na watu mezidi iman. Ulipokuja dunia ni mwezi we wa Ramadhan. Ramadhan umenifanya nijipinte mambo ya kheri ni yapende, shaitani ni mshinde mwezi we wa Ramadhan. Ramadhan umenifanya nijipinte mambo ya kheri ni yapende, na shaitani ni mshinde, baki nami Ramadhan. Ramadhan hakika twakupenda, ewe mwezi Ramadhani, mazuri si tutatenda kwa ajili yake Manani. Hakika twakupenda, ewe mwezi Ramadhani, mazuri si tutatenda kwa ajili yake Manani, kwa ajili yake Manani. Mwema mwezi Ramadhan uloshuka Qur'an, kwenye usiku makini kwetu hapa duniani, kwenye usiku makini kwetu hapa duniani. Ndio mwezi wa amani, furaha kwa waumini, tukae misikitini na kusoma Qur'an. Haya haya waumini, tufungeni Ramadhani, ijamaa ejueni inalipwa na Manan, inalipwa na Manan. Ramadhan, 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 mwezi mwema.